mkono tuweze kutengeneza hii kiwanja. Hii kiwanja tutatengeneza. Kiwanja ya kamari tutatengeneza. Kiwanja ya leche tutatengeneza. Ile ya dole tutatengeneza. Hizo zote kwa sababu sasa ile pesa ilikuwa inatumika kwa mambo mengine tumeondoa katika budget yetu ya mwaka huu. We will only have matters sports. And I am going to tell members of parliament, we are bringing the sports fund law to parliament so that we can amend it to eliminate all the other things that we have inadvertently put that is compromising the fund in matters funding sports. So, tutashirikiana na mwenyeo. Tutashirikiana sisi wote kuhakikisha kwamba fani yetu hiyo tukiungana na bunge, na nimeshukuru wabunge wengi hapa wameongea na wamesema ya kwamba tutashirikiana pamoja. Vile vile tumekubaliana sisi wote kwamba ili tuwashughulikie hawa wanariadha wakiwemo wachezaji wale wengine wote katika taifa letu pia